Na herufi hii hapa nayo pia ni nyota ya punda. Kwa hiyo ndugu zangu, katika simu yako ya mkononi inajulisha herufi hizi zina utawala wa nyota ya punda. Ukiona wewe unaanziwa na herufi hii au hii hapa au hii, basi wewe nyota yako ni ya punda kiherufi au kijina kamili. Jina la mtu likachukuliwa likachukuliwa idadi ya jina lako. Mfano, kaandika A, Amina. Eh? Nachukua A namba moja, M13, I9, N, N14, alafu tutajumlisha tena na moja. Namba utakazo zipata hapa, tunazijumlisha kwa pamoja, tunapata, au tunagawa kwa 12. Kitakachobakia, ikibaki namba moja, ikibaki namba mbili, ikibaki namba tatu, basi ni miongoni mwa zile nyota ambazo zinazosadikika. Kuanzia nyota ya kwanza ya punda mpaka 12 ni ya samaki. Sasa M20 sambamba kusoma sasa. Mtu mwenye nyota ya punda huyu au wewe mwenye nyota samaki au yoyote mwenye nyota kadha, vipi asafiri na nyota gani ili aweze kupata mafanikio? Hii hapa ndio nyota ya punda. Inishikeri ya nyota ya punda ndio inavokaa hivi. Yeye ndio inakuwa sayari hii ya kwanza. Yaani huyo mhusika, hii ndio inakuwa nafsi yake. Hii ndio itakuwa imebeba kila kitu. Hii ndio itakuwa inatoa maelekezo ya wewe jinsi gani ya kuweza kufanikiwa. Ukiwa na nyota samaki ndio itatoa maelekezo, ile nyota ya kwanza samaki ndio itakupa maelekezo njia gani upite ili uweze kufanikiwa. Ikiwa huyu mwenye nyota ya punda, hakika yake yeye maelekezo anayoyapata hapa, huyu mwenye nyota ya punda maelekezo yote yanapatikana hapa. Yanapatikana vipi? Nyota ya pili ya kwake yeye itakuwa ni nyota ya ng'ombe. Nyota ya tatu kwake yeye itakuwa ni nyota ya mapacha. Nyota ya nne kwake yeye itakuwa ni nyota ya kaa. Nyota ya tano kwake yeye itakuwa ni nyota ya simba. Nyota ya sita kwake yeye itakuwa ni nyota ya mashuke. Nyota ya saba kwake yeye itakuwa ni nyota ya mizani. Nyota ya nane kwake yeye itakuwa ni nyota ya nge. Nyota ya tisa kwake itakuwa ni nyota ya mshale. Nyota ya kumi kwake itakuwa ni nyota ya mbuzi au kondoo. Nyota ya 11 kwake itakuwa ni nyota ya ndoo. Nyota ya 12 kwake itakuwa ni nyota ya samaki. Hizi ndio njia na taratibu za mfumo wa mtu mwenye nyota yake, mfano kama huyu mwenye nyota ya punda. Hata kama utakuwa una nyota ya mizani, nyota yote, hii ndio mfumo wa chati zako zinatakiwa ziwe hivi. Huu ndio mfumo wa nyota zako zinatakiwa zikae hivi, ndio zinavokaa. Hii ikiwa ndio ya kwanza mwenye nyota ya punda au samaki, hii ndio inakuwa imebeba ramani za mafanikio yako. Mbili yake itakuwa hapa, tatu yake itakuwa hapa, nne yake itakuwa hapa, tano yake itakuwa hapa, sita yake itakuwa hapa, saba yake itakuwa ni hii, nane yake itakuwa ni hii, tisa yake itakuwa ni hii, kumi yake itakuwa ni hii, 11 yake itakuwa ni hii, 12 yake itakuwa ni hii. Sasa hapa ndo kuna ramani za wewe jinsi gani ya kuweza kuishi. Sasa basi tunataka tujue sasa huyu mwenye nyota ya punda nyumba gani au sayari gani itamsaidia yeye katika kuendesha maisha yake. Ikiwa nyumba ya kwanza ndio yeye, nyumba ya pili, hii sayari ya pili ambayo ni nyumba ya ng'ombe,
huyu mwenye nyota ya punda anapata pesa, anapata riski, atapata pesa, atapata riski katika nyumba ya ng'ombe. Ukiwa na nyota ya punda, riski zako, benki yako ya pesa, basi ujue ni mtu mwenye nyota ya ng'ombe, ndiye utapatia pesa hapo. Hapo ndo unapata riski za kula, riski za kifedha, madini na kadha kadhalika. Ukishirikiana au ukikutana au ukiwa na hifadhi ya mtu mwenye nyota ya ng'ombe. Huyu mwenye nyota ya ng'ombe, ndugu zake, mawasiliano na watu, ndugu zake au wateja au mawasiliano au marafiki zake, ni mtu mwenye nyota ya mapacha. Mtu mwenye nyota ya punda akishirikiana na mtu mwenye nyota ya mapacha, hakika mambo hayo au mashirikiano yao yatakwenda vizuri, yatakuwa sawa, wataelewana, watasikilizana, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watafika mbali. Mtu mwenye nyota nini? Ya punda. Huyu mtu mwenye nyota ya punda asili yake ni moto. Asili yake ni moto. Hapa ndio asili ya kwake yeye huyu mtu mwenye nyota ya nini? Ya punda. Kwa hiyo ndugu zake hawa anaelewana nao sana ni kina mapacha, ambao hii asili ya mapacha ni upepo. Sasa upepo ukichukua na moto unawiana na unapatana. Kwa hiyo ndio maana huyu bwana atapata mafanikio katika mtu akikaa akishirikiana na mtu mwenye nyota ya mapacha. Lakini huyu mwenye nyota ya punda, nyumbani kwake kuwe na rangi mbili, au sehemu ya biashara yake kuwe na rangi nyeupe katika sehemu ya fremu, au sehemu atakaofungulia kazi, sehemu hiyo basi kuwe na rangi nyeupe, au kuwe karibu na sehemu ya baharini, au kuwe na karibu na ukaribu na bahari, maeneo ya pwani. Mtu huyu akifungua biashara zake akashirikiana na watu hawa, karibu au mji aliyowepo huo upo karibu na bahari, basi mambo yake yatakwenda vizuri. Maana yake nyumbani kwake huyu mtu mwenye nyota ya punda, asili yake kuwe na rangi nyeupe, basi inshallah nyota hii itapata nguvu na itakaa sawa. Katika namba tano, sehemu ya tano kwake yeye, sehemu ya pili ni riski. Riski zake zipo kwenye nyota ya ng'ombe, ndugu zake wapo kwenye nyota ya mapacha. Namba tatu, namba nne yake inakuwa ni nyumbani kwake. Namba tano yake katika charting za maisha yake mwenye nyota ya punda, hii tano inabeba utajiri wake. Yaani wewe ukiwa na nyota ya samaki, ya tano yako ndo utajiri wako kwako. Uwekeza kwako kifedha, mafanikio. Ndio maana tunasema katika tahti kule kwenye shikeli, tunasema tano ni mafanikio yako. Yaani nyumba ya utajiri mwenye nyota ya punda, nyumba yake ya utajiri ni nyumba ya tano, ambayo nyumba ya tano ni nyota ya simba, ambayo hii nyota ya simba tunaiona hapa kama tunavyoiona. Ni nyota ya simba. Kwa hiyo huyu mtu akitaka apate utajiri, anataka akiweza apate neema za utajiri, mafanikio, au apate mafanikio, au namba tano tunasema watoto wake, apate watoto, furaha, mafanikio, utajiri, anatakiwa ashirikiane na mtu mwenye nyota ya simba katika kazi zake, atapata utajiri mkubwa wa mtu huyo.
akishirikiana na mtu mwenye nyota ya simba atapata utajiri sana sana. Akishirikiana na mtu mwenye nyota ya simba lakini akawa mwanamke, akiwa mwanamke atapata utajiri zaidi, au kama ni kazi zake anazozifanya zitakuwa kubwa, ni zitajulikana, au katika kuwekeza kwake kutaendelea maradufu ya pale alipokuwa mara kwanza. Lakini mwenye nyota ya punda hafai kushirikiana na mtu mwenye nyota ya mashuke, hasa akiwa mwanaume, akiwa mwanaume, kwa sababu nyota ya mashuke kwake yeye ni namba 6. Maana yake mwenye nyota ya punda anapata maradhi, anapata kufungika, mambo yake hayawi sawa. Na kama ni wapenzi, basi huyu mwenye nyota ya punda akimwoa mwanamke mwenye nyota ya mashuke, basi ni mtu mwenye kukwazika, na ni mtu ambaye atakuwa ni mwenye vifungo, vifungo visivyokuwa na muda maalum wa kuisha. Vifungo au matatizo yake yatakuwa hayana muda maalum wa kuisha, yatakuwa ni matatizo ya kuendelea. Huyo mtu mwenye nyota ya punda, au huyo mtu mwenye nyota ya mashuke, huyu mtu mwenye nyota ya mashuke naye akioana au akikutana au akishirikiana na mtu mwenye nyota ya punda, huyu mtu mwenye nyota ya mashuke mambo yake atakufa, yatakuwa hayakai sawa. Kila siku ni mtu mwenye kuanza mwanzo, majambo yatakuwa hayawi sawa. Lakini huyu mtu mwenye nyota ya punda akishirikiana na mtu mwenye nyota ya mashuke, basi hakika atafungika, mambo yake yatakuwa hayaendi sawa. Ya saba yake katika charting za kimaisha, ramani yake kimaisha huyu mwenye nyota ya punda, ramani yake kimaisha inamuelekeza kuwa saba yake huyu mtu mwenye nyota ya punda anatakiwa ashirikiane na mtu mwenye nyota ya mizani. Anatakiwa ashirikiane na mtu mwenye nyota ya mizani. Huyu mwenye nyota ya punda akishirikiana na mtu mwenye nyota ya mizani, inshallah atafanikiwa maradufu yake pia. Yaani ikizungumza saba yake, mpenzi wake au mkewe anatakiwa awe na mawasiliano. Mke wake huyu mwenye nyota ya punda, mke wake ni mtu mwenye nyota ya mizani, au mwenye nyota ya mizani mpenzi wake awe na mtu mwenye nyota ya punda. Maana yake kuwa huyu mwenye nyota ya punda mwenye herufi hizi akimtaka mpenzi au mke waishi vizuri, mawasiliano yapatikane, ampate mtu ambaye anaanziwa na herufi ya S au G, basi inshallah mapenzi yao hayo yataendelea maradufu na yatakuwa mazuri. Mawasiliano yanapatikana na masikilizano yatapatikana. Lakini pia mtu mwenye nyota ya punda akiishi au akishirikiana na mtu mwenye nyota nge, atapata hofu, mitihani, vikwazo vitakuwa vingi, kwa sababu hii ni namba 8 yake, ni kifo chake. Mtu mwenye nyota ya punda akishirikiana au akikutana na mtu mwenye nyota ya mshale, basi mtu huyu mwenye nyota ya punda atapata njia za mafanikio katika maisha yake. Yaani wewe ukitaka njia, kama mtu mwenye kusafiri, huyu mwenye nyota ya punda ni mtu mwenye usafiri, mwenye kutaka kusafiri, ili akafanikiwa katika safari zake, basi akienda katika safari zake na mtu mwenye nyota ya mshale, basi atafanikiwa, safari hizo zitakuwa nzuri, mambo yake atakuwa vizuri. Au mwenye nyota ya punda akisafiria nyota ya mshale kufungulia mambo yake, mtu mwenye nyota ya punda akisafiria nyota ya mshale kufungulia mambo yake, kuomba dua katika safari zake za kimaendeleo, basi hakika atafanikiwa, safari zitafunguka. Mtu mwenye nyota ya punda power zake, nguvu zake zipo katika nyota ya udongo. Nguvu za mtu mwenye nyota ya punda zipo katika nyota ya mbuzi. Kwa hiyo mtu mwenye nyota ya punda akiwa na ushirikiano na mtu mwenye nyota ya mbuzi, atapata nguvu, atapata cheo, atapata kuheshimika katika jamii ya watu. Mtu mwenye nyota ya punda akishirikiana au akisafiria nyota ya
ndoo ambayo nyota hii katika chati zake za kimaisha mwenye nyota ya punda 11 yake, basi atapata msaada. Yaani kokote atakapokuta kwamba kusaidiwa atasaidiwa mtu huyo. Lakini akishirikiana au akimoa au akiwa na upenzi na mtu mwenye nyota ndoo, atakuwa ni mwenye kupata msaada pale linapomtokea tatizo lake la aina yoyote. Kwa hiyo mtu mwenye nyota punda akishirikiana au wakielewana au akisafiria, huyu mwenye nyota punda akiwa mwenye kuisafiria hii nyota ya ndoo katika maisha inaposhuka, basi hakika mtu huyo atapata msaada katika jamii kwa kila lile ambalo analohitaji, na lolote litakalomfika kwenye jamii basi atapata msaada. Kama mtu mwenye nyota punda akisafiria nyota hii ya ndoo itakaposhuka. Lakini mwenye nyota ya punda vile vile akishirikiana na mtu mwenye nyota ya samaki, hakika mtu huyo atapata uadui na vikwazo kila kukicha, kila leo. Atakuwa ni mtu mwenye kuchukiwa, atakuwa ni mtu mwenye kuoni kuletwa dharuba, atakuwa ni mtu mwenye yaani ni ovyo. Kwa sababu huyu mwenye nyota ya punda adui yake ni mtu mwenye nyota ya samaki. Kwa hiyo wewe mwenye nyota ya punda ukishirikiana na mtu mwenye nyota ya samaki, hakika yako wewe utapata vikwazo, utapata mitihani, utapata vikwazo mwenye kukwazika. Au mwenye nyota ya punda akienda kufanya biashara ya samaki, samaki hawa ni samaki wa bara, yaani nikizungumzia samaki wa ziwa, samaki wa mito. Mtu huyu akifanya biashara hii ya samaki wa ziwa au wa mito, basi hakika yake biashara hiyo haitokwenda, atakuwa kila siku ni mwenye kuingia hasara. Kwa hiyo hizi ni chati, hii ni ramani yako wewe mwenye nyota ya punda. Inshallah kesho tutaangalia wale ambao wenye nyota ya wenye nyota nini? Ya ng'ombe. Tumeanza kwenye punda, tutakuja kwenye ng'ombe biidhnillah ta'ala. Nini ramani? Hii ramani itakujulisha ukikosea ramani nyingi ipo pale unapoona mambo yako magumu, maisha yako magumu, unarogeka hapo, unarogwa hapa, unapata maradhi hapo, unapata uadui hapa. Kutokamana na ramani ya maisha yako ukikosea na mambo yako yatakuwa tofauti. Hii ni ramani ya mtu mwenye nyota ya punda, ndugu zangu. Inshallah endelea kusubscribe, kucomment darasa zetu za Shaykh Teacher, upate masomo kila kesho tunayotoa yenye faida, yenye kukutoa katika kiza kukuweka katika mwanga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.